And these cameras, can I? We don't want cameras in the ward. To Kubaliana, no camera in the ward. According to superintendent, the chair. Yeah. Cameras zitasalia hapa. Yeah. Sipokuwa hii. Tumekubaliana hivyo ndugu yangu. Tumeombwa sasa kamera zisalie hapa kulingana na chama. Tunaomba kamera moja aende nje. Nafuata sheria ndugu yangu. Sa hospital? Ninaomba. Usalie hapa sasa. Ndugu yangu hapa sasa. Okay, I change square link, but I change square link. Excuse me.